Tunasoma katika katekisimu ya kanisa Katoliki nambari 2302 kuwa hasira inapofikia kiwango cha kutamani kwa makusudi kumuua au kumjeruhi jirani vibaya ni kinyume kabisa cha mapendo, ni dhambi ya mauti. Bwana anasema kila mwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Chuki imesababisha matatizo mengi katika ulimwengu, lakini haijatatua tatizo lolote. Aliwahi kusema hayo Maya Angelou. Katika siku ya leo, tunapotafakari katika injili hii ya Mathayo sura ya 5, aya 20 hadi 26. Dhambi sio tu kuacha kufanya kitu fulani kilichokatazwa na amri za Mwenyezi Mungu. Hii ni sharti, kama Yesu anavyotufundisha leo, tazame chanzo na kiini cha dhambi tunazozitenda. Nikuulize mpendo mtazamaji, mara ya mwisho kukasirika ilikuwa lini? Na je, ulikasirika kwa ajili ya haki? Ulikasirika au nilikasirika kwa ajili ya kuchukia maovu? Na hasira yangu au hasira yako ilileta jema lolote? Leo anapotuambia kuwa ukitambua umekosana na ndugu yako, acha sadaka yako madhabahuni, nenda kwanza kapatane na ndugu yako, kisha njoo utoe sadaka yako, ni zaidi ya kushika amri inayosema usiue. Manake paka nifikie kumua mwenzangu, kuna mambo mengi nyuma yake yameshatendeka, hasa hasira. Hasira hupelekea kuzaa dhambi nyingine nyingi. Hivyo Yesu anatualika leo kuitazama hasira. Katekisimu ya kanisa Katoliki inatueleza kuwa hasira ni kilema kikubwa. Tunapaswa kutawala hasira zetu. Tuwezi kusema tusikasirike kwa sababu hasira nzuri, ina faida yake katika maisha yetu, kwa sababu inatufanya tuchukie maovu, inatufanya wakati mwingine tutoke katika hali mbaya, tuchukie hali mbaya tulizo nazo. Lakini hasira hii isikufanye wewe au mimi kutenda dhambi. Mpendwa mtazamaji, nitawezaje au tutawezaje basi kupokea mwaliko huu ambao Yesu anatuambia la muhimu kwanza kapatane na ndugu yako? Kwa ambao labda tumeweka chuki moyoni na tumeshindwa kupatana na wengine kwa sababu ya hasira tulizokuwa nazo. Wakati mwingine tulikasirika kwa haki, lakini hasira hii ni kama tumejifungia mlango wa neema katika nafsi zetu. Hivyo basi tuombe neema ili basi tuweze kutawala hasira zetu, na wakati mwingine tuweze kutoka kwenye hasira. Katika barua ya kwanza ya Yohane sura ile ya 4 aya 20, Yohane anatuambia mtu akisema anampenda Mungu ambaye hamuoni, wakati anamchukia ndugu yake asiyemwona, mtu huyo ni mwongo. Basi tambua hilo, na ukitambua hilo mpendwa, tujifunze kutawala hasira zetu. Na kwanza, kwa kukubali kwamba tunakasirika au tunakasirishwa. Wakati mwingine kukaa kimya wakati umekasirika sio jambo zuri au sio jambo jema. Sawasawa na kushika kaa la moto, ukitaka kumtupia mtu ukisahau kuwa lile kaa la moto inaunguza mkono wako. Hiyo kukubali kwamba umekasirika. Ukiri hasira yako. Sema jambo hili limeniuzi. Kumweleza ndugu yako kwa utaratibu kwamba hicho ulichokifanya kimenifanya kukasirika. Na wakati mwingine tujiulize,
labda ninakasirika kwa sababu nimekosa unyenyekevu, nimekosa fadhila ya kuwa mnyenyekevu. Sababu aliye mnyenyekevu si mwepesi wa hasira. La pili, kuchukua hatua za kusamehe au kutafuta upatanisho, kukaa na hasira muda mrefu. Katika tamaduni zetu na katika kizazi chetu ambacho watu hukasirika upesi, wakati mwingine tunachukua maamuzi makubwa ambayo yanaleta kilema kikubwa kwenye maisha yetu na maisha ya familia zetu, na wakati mwingine hata janga katika taifa na ulimwengu kwa ujumla, kwa upesi kutafuta mapatano. Tukiacha hasira au chuki itunge mimba, itazaa uharibifu. Hiyo niwe wa kwanza kutafuta haraka ya kupatana au kupatanishwa. Kama siwezi kumfikia yule ambaye tumekosana, basi nitafute mtu ambaye anaweza kunisaidia kufanya upatanisho. Na ikiwa siwezi kabisa kufanya hivyo, basi nitoke katika hali ya chuki huyo ambaye nina hasira naye au nimekosana naye, niingize katika listi yangu ya sala, nimweke kwa sehemu ya kumwombea. Kwa nyingine tunayopaswa kuichukua ni kuomba neema ya kusamehe. Wakati mwingine nguvu za kusamehe hatuna, uwezo wa kusamehe hatuna, lakini tunaye ambaye tunaweza kumkimbilia na kumwambia nisaidie kusamehe. Wakati mwingine ni kumwambia Yesu, nisaidie kusamehe, samehe kwa niaba yangu, samehe fulani kwa kuwa sioni au sina nguvu za kusamehe. Na taratibu Mungu atakupatia nguvu ya kusamehe. Samehe, kuachilia hasira, kufungulia milango ya hewa nzuri iingie kwenye maisha yako. Fungua milango ya neema iingie kwenye maisha yako na kutokukumbatia chuki. Siku leo kwamba mara nyingi tunakasirika na hasira sio fadhila ambayo unaweza kusema hii ni fadhila nilionayo. Na wengine tuna sifa, wakati mwingine unasema mimi ni mtu wa hasira sana, hilo halikusaidii lolote. Kuikuza hasira yako kama ni sifa, fulani ana hasira sana, mimi nikasirika, utanijua. Hiyo sio fadhila kwenye maisha ya Kikristo. Fadhila ni kutokuwa na hasira na hasira yako isikupelekee kutenda dhambi. Azimu, hali popote unapofanya utume, hakikisha kuwa unaweza kuilinda na kuitawala hasira. Hapo tunaweza kupata amani, hapo tunaweza kuwa wajumbe wa amani, hapo vile vile tunaweza kualika au kupokea baraka za Mwenyezi Mungu kama shukrani mara baada ya kuweza kushinda hasira zetu. Yesu anatuambia wema wetu lazima uzidi wa Mafarisayo. Sio tunashika tu amri kama checklist, kwamba hiki nimeshika, hiki nimeshika, hiki nimeshika kadiri ya sheria zinavyotaka, amri zinavyotaka. Fanya hivi, sawa sijafanya. Ina nataka tuende zaidi ya pale. Tuende zaidi ya amri zinazotaka. Sio tu kinachokuwa recommended na Mungu. Lakini Mungu anataka zaidi tutende. Tazame tu kwamba kwa vile sijamwaga damu basi sijaua. Je, maneno yangu nimeua? Nimeshusha sifa na hadhi ya mtu? Katika maisha yetu na mahusiano yetu, wakati mmoja tu tunaruhusiwa kumtazama mtu kwa chini, pale tunapomwona ameanguka tukamtazama na kumpa mkono, tukamuinua. Lakini kinyume na hapo, ni sio mtu wa kumtazama mwingine chini, kumuona duni, kumdharau. Sema mtu akimuita mwenzake kwa Kiebrania raka, useless, hasina maana, kosa linalokustahili jehanamu ya moto. Okay. Nimeshamuona mwenzangu hasina faida. Basi, siku ya leo,
la wakati unapokumbuka. Hasa unaposali sala ile baba yetu kumbuka. Kipengele pale unamwambia Mungu kwamba nisamehe makosa yangu kama ninavyosamehe walionikosea. Basi tuombe neema. Unakasirika na wakati mwingine nakasirika. Hatuwezi kujitoa katika ulimwengu huu tulionao. Namna ambavyo tunaichukulia hasira zetu na tunapotoka tunafanyaje pale ambapo. Hiyo basi kuna mtu au kuna mahali umekasirika. Mungu akupe neema siku ya leo ndio mtazamaji uweze kutoka katika giza hilo nene la hasira na chuki. Hatua ya kwanza ya kuchukua ni kufika na kumwomba Mungu msamaha. Vile vile tafuta namna ya kupatana. Unapopatana haimaanishi unarudi katika kile ambacho kimekukwaza au kimekusababisha kuingia katika hasira. Basi ni hatua ya kwanza tena maisha mapya. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.